Unaangalia Dilmen TV na kuomba ubinye subscribe button iliyoko chini ya video yako hii. Leo nimekuletea update hii kali ya kijanja ambayo imemake headline kinyama nyama katika mitandao ya kijamii. Nazungumzia kuanzia Instagram, Twitter na Facebook. Diamond Platinum leo katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ndege moja hivi amazing sana ambayo imepambwa na kuandikwa maandishi makubwa yanayosomeka Wasafi Festival. Kiachana na ndege hii, pia yapo magari ambayo yamenunuliwa na kumilikiwa na Wasafi Media Group WCB ambayo hutumika katika kazi mbalimbali za matamasha haya ya Wasafi Festival katika mikoa mbalimbali, ikiwemo kusafirishia wasanii ambao wanakwenda kupiga shows mbalimbali, dancers, photographers na wale ambao wanachukua videos wakati wa show. Wasafi Festival, kama unavyofahamu, hili ni tamasha kubwa ambalo liko chini ya Wasafi WCB Wasafi, na tamasha hili limeweza kufanya vizuri sana ndani ya muda mchache, kwa kuwa tamasha ambalo linaleta mapinduzi ya kimuziki. Na hapa nazungumzia kwamba Diamond Platinum ameweza kufanikisha tamasha hili kuweza kukonka nyoyo za mashabiki. Na pia Diamond Platinum ni msanii ambaye ameweza kumake headline pia kwa kuweza kumwachia shabiki yake huko Mtwara cheni ambayo anadai ni inauzwa shilingi milioni 40. Ameweza kumwachia shabiki huyo akiamini ya kwamba huenda ni Mungu alipanga iwe hivyo, na pia ni kama kiashiria mojawapo kwamba alishawahi muona Diamond Platinum. Pia msanii huyu Diamond Platinum ameweza kuonyesha mapinduzi haya ya kimuziki, kwanza kwa kuweza kuwa na shows za kufululiza, na pia ameonyesha kujituma kwa kazi yake ya muziki, na ameweza kusaini wasanii zaidi ya watano WCB, nikimaanisha kuna wasanii waimbaji, kuna madancers pale, na pia na artist wengine kama photographers. Ameweza kufanya mapinduzi makubwa sana katika industry hii ya muziki, na pia ameweza kufanikiwa level iliyo kubwa zaidi. Ninakuomba usubscribe hapo chini ya video yako hii ili uwe unapata updates ambazo tunazirusha hapa Dilmen TV. Kingi tu zinapo happen, basi wewe unapata notification katika simu yako ama laptop ama PC. Kiujumla unakuwa una get information. Dilmen TV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.